siwezi kulipa kama ulionitendea. Lakini nataka kujua mimi ni nani, wazazi wangu wako wapi, na kwa nini naishi na wewe babu? Uzairi mjukuu wangu, unapaswa kujua kila kitu. Ni haki yako wewe ujue mjukuu wangu, ila sio kila ukweli ni wa kuwekwa bayana mjukuu wangu. Ila nasikia unyonge na nahuzunika kwa kuendelea kulificha hili. Nimeamua nikuelezee. Babako na mamako walipendana sana, ila Niambie. Mbona kama una raha, una nini? Leo nilikuwa nikavua lakini sijapata chochote. Ole, ndio hivyo. Unajua sasa kila siku utapata na siku utakosa. Furahi basi. Ngoja sipendi kuona uko hivyo. Ashin, mimi kuna kitu nataka kukuambia. Niambie, nakusikia. Unajua mmeanza kuwa sina amani ukienda baharini. Sina amani kabisa, yani nakosa amani mpaka na wamnyonge. Na sio kwamba eti naogopa bahari na maji yake. Hapana. Naogopa pale wewe ukienda kule baharini, naogopa vitu vibaya vikukute. Na kwa sina amani, naogopa mwenzio. Nisa, hebu sema hivi. Ile bahari ndio ilitulea mimi, mababu zetu, mababa zetu. Kusio na wasiwasi kabisa pindi ninapoenda kutafuta riziki. Ingawa ile bahari inachukua mbali na wewe sikatai, lakini ndio hiyo tuletea nyumbani riziki. Sawa, mimi sijakataa, lakini sasa ndio hivyo. Nitafanyaje mwenzako naogopa? Hakuna kibaya kinachokufusa uzuri ndani yake. Misi. Hii bahari na sikwenda kutafuta. Nyumbani tutafanya nini? Mwanzo leo niletea nini? Njaa hiyo.
niliomba dua kwa Mola wangu akanipa ua na moyo wangu. Niliomba dua kwa Mola wangu akanipa njia maisha yangu. Wendo wangu kalbi, wendo wangu kalbi, alonipa Maulana. Wendo wangu kalbi, wendo wangu kalbi, alonipa Maulana. Wendo wangu kalbi, wendo wangu kalbi, alonipa Maulana. Sasa jamani, tusubiri nini hapa? Chunga mdomo wako wewe. Tumechoka kuona damu katika hichi kijiji chetu cha Zola. Ama tukao mkutano uishe na mazishi. Tunyamazeni jamaa. Poleni sana wana kijiji. Kwa subira yenu nimefurahi. Lakini unajua fika kwamba palipo na moto hapakosi moshi. Naona ni wakati wa mazao na kila ambacho ningependa ni kila mmoja nipatie mazao yake. Kisha mimi mwenyewe ndo nitawaganyia. Ama mnasemaje hilo swala? Kweli kabisa. Kweli kabisa. Haiwezekani. Kutoka baba yako afe, alituachia hii shamba tufaidike sisi wana kijiji wa Zola. Lakini inkuwa saa hii hatuna faida yoyote ambao tufaidika wana wa Zola. Tuona giza sasa kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo sisi hatujui tufanye nini. Na hapo ndipo babangu alipokosea. Dhuluma nyingi imenifanya mimi sasa hivi naishi katika faragha. Na niko hapa kurekebisha hilo jambo. Yote mwenye swali. Mkubwa. Naona wameridhika hawa. Si ndio? Wameridhika. Mtabibu, moyo wangu wachi kuuma na macho yangu yakauki machozi.
Mtabiri, hebu niambie hatima ya penzi la mwanangu na Misa, kama litakuwa salama, na ikiwa kuna shari yoyote, basi naomba uniambie. Sina amani, na ufia sija kajitokeza kama ya mimi na baba yake. Sitaki historia jirudie kwa mara ya pili. Siwezi kumpoteza mwanangu kwa sababu ya mapenzi. Mtabiri, hebu niambie, ikiwa ili penzi ni la kheri, basi naomba baraka zako, na ikiwa litakuwa na shari, basi wingu hilo naomba unifushie. Ewe mwenye huzuni, ewe mwenye kushindwa kulala kwa hofu ya damu yako, unachokiuliza kilishaandikwa kitambo sana kabla hata ya pumzi yako ya kwanza. Ila toa shaka, kuna wingu linakuja, na wingu hilo halipo mbali, na wingu hilo litaleta shari katika kijiji hichi cha Zola. Ila nisikilize wewe mwenye kilio, mapenzi yao si ya kuyumbishwa na upepo wote ule, bali ni ya kudumu milele. Kadari imeshaandikwa, kwa hiyo toa shaka. Unaweza enda. Misa. Abe baba. Hebu njoo kidogo binti yangu. Naam baba. Njoo hapa tuzungumze kidogo. Naam baba. Binti yangu, Naam baba. sikatai mahusiano yako wewe na Ashwin, kwa sababu moyo umeumbiwa kupenda. Ila kumbuka binti yangu, penzi zuri si lile linalokimbia kivulini kwa kuogopa nuru. Baba, mbona sikuelewi? Binti yangu, mapenzi yaliyokosa baraka ni sawa na jahazi lililokosa dira. Linaweza kupotea kwa mawimbi katikati, lisifike bandarini. Baba, ndo azidi kunichanganya mimi eti. Namaanisha nini binti yangu? Ndoa ni muhimu kuliko hayo mnayoyafanya. Maana ndoa huleta utulivu, amani na upendo juu yake. Kama kweli mwapendana, mwambie Ashwin akuoe.
Hicho ndio kitu mimi nataka tu binti yangu. Nimekuelewa sasa baba. Swadakta binti yangu. Nakwambia haya ili kukutunza binti yangu. Maana uzuri hautunzwi kwa wivu, bali kwa hekima binti yangu. Haya, amka mama, uende ukamalizie kuosha vyombo. Sawa. Haya. Kama kweli dunia imekuwa, moyo wangu hujaipata faraja kama siku hii ya leo. Hivi yule nani yule? Mkuu, jina lake Misa yule binti. Binti mrembo katika kijiji chetu cha Zola. Mimi namtaka yule binti. Usijali mkuu, kwa uwezo uliokuwa nao, kifua na nguvu, ondoa shaka kwa hiyo. Tutampata. Mama. Mama. Yaani sura yako jinsi ilivyo tu yaonyesha kwamba una amani. Alafu mawazo ya nini mamangu? Na wakati mimi mwanao kipenzi niko hapa mbele yako. Laiti ungejua leo kwa moyoni mwangu, usingethubutu kukaa mbali na mimi. Mwanangu, dua zangu zote nakuombea wewe ili uepukane na shari za dunia. Si eti nakukataza kuwa na maisha yako, ila unajua mamako nakupenda sana na siko tayari kukupoteza. Wewe ndio tumaini langu liliobaki baada ya babako kufariki. Mama, mimi najua unavyonipenda. Najua kila kitu. Unajua upendo wako ni mkubwa kama vile bahari. Na mapenzi yako yanakuwa kama ngao kwa katika maisha yangu. Lakini mama, kaa ukijua kwamba mapenzi yakizidi sana huwa hasara. Na mimi sasa kama ndege, bila kuruka nitajuaje madhaifu yangu? Nitajuaje uwezo wangu mama? Maisha lazima endelee mama. Ni sawa mwanangu, ila kuwa makini na penzi lako na Misa, isije akatokea mengine. Mama, unajua sasa kitu kimoja, penzi ni kama mvua itoka mbinguni. Hivyo basi pia hakuna mtu alijua kama mimi nitakuja kuwa na hisia na Misa. Na wasiwasi wa nini mama? Wacha yale yaliyoandikwa na mkono wangu wa kulia atimie. Na mimi najua sikujiumba. Kwa hiyo wacha yale ambayo tu yatatokea tokea. Acha wasiwasi. Nukiwa hivi mimi waniacha nisiwe na amani. Mimi pia nahitaji kupenda, nahitaji kuwa na maisha yangu mama. Niache na mimi nipende.
wapi mmeo? Mungu yuko ndani. Mume wangu. Unini wewe? Kuna wageni hapo huko. Mkubwa. Habari za saizi? Salamu. Naam. Bwana Chifu, nimependa sana kazi yako. Asante. Umenifurahisha sana. Lakini kuna jambo ambalo linanisumbua sana. Jambo gani mkubwa? Kuna huyu binti wa mzee Mkoba. Misa. Anaitwa Misa. Ana tatizo gani? Namtaka. Kuisha habari yake yule. Si unajua mimi sina mbambamba. Kuisha kazi mkubwa. Mimi nakuaminia. Utakuwa umenisaidia sana katika hili jambo. Hakuna shida. Alafu kuna zile dhahabu zilikuwa zinatoka Lamu. Zikifika tu wewe ndiyo mtu wa kwanza nitakayekupa. Asante mkubwa. Na usihofu kuhusu mashamba wala mazao. Yote nitakuganyia. Asante. Umenifurahisha sana mimi. Wewe pia umenifurahisha. Mimi naona naondoka sasa. Karibu sana. Kuhusu Misa usisahau. Hakuna shida mkubwa. Tutampata. Sipendi ahadi za uongo. Sipendi mtu ambaye anitimizie nivitakavyo. Useme hivyo. Nilikwambia nitakupa chochote ninachokitaka katika hii dunia. Na niko radhi niwamishiona kijiji wote hapa nibaki mimi na wewe, Waridi wangu, Kisunzi wangu. Sitaki au maneno yako kwenye kitabu. Kila siku watu ahadi za uongo tu. Nataka nifanyaje Oruleni wangu? Nataka ardhi, dhahabu na mazao. Serious kama unavyodhani. Basi kama uwezi, acha mimi niondoke. Siondoke. Nitafanya. Ondoa shaka. Chochote ninachokitaka nitakupa. Nakupenda Waridi wangu. Mume wangu. Jana ukulala nyumbani na pia leo una haraka. Kwani waenda wapi? Sada. Una shida gani wewe? Nikisema na keti hapa, wanakijiji watapata haki zao wapi? Sina kuuliza wewe. Watapata haki zao wapi? Yaani tangu unioe, japata utamu wa ndoa. Mama ndio ushapata. Ni naye nimempata. Hata kama nikioa wanawake 10. Hisia ni zangu. Achana na mimi. Mwanzo atosha niudi. Sada. Kulikoni? Shogangu. Yaani mimi kila siku nkutoa machozi tu. Kama kinda likosa mama. Pole Sada. Ndo maana mimi huwa sitaki kuolewa, sitaki. Ona sasa. Ona, kutwa kilio.
kutwa malalamishi. Pole Shani, wazazi wangu walinikataza lakini sikusikia. Nilikuwa na lazima niolewe na chifu. Ndo hilo kila kufa alisikia gidawa, linkukuta kutwa kilio. Pole Sada. Okay, kwa wenzio Shani, waweza ukapenda mtu akakutesa na ukatulia. Ila lako linzidi Sada. Baba. Mali, fedha na watu vyote ni vyangu. Nimeona huu hapa kwako mzee Koba, na nimekuja kulikopoa. Bwana mkubwa, babako waliwekeza nguvu nyingi ili akijua wazi kuwa endapo yeye jua atakufa, basi na wewe mwezi utachipuka. Na tulikuwa na matumaini kuwa wewe ndio utakayekuja kuwa mkombozi katika kijiji chetu hichi, ila matarajio yetu yameenda tofauti na vile tulivyojua. Bwana mkubwa, wewe babako alikuwa rafiki yangu wa dhati, na tumekulea tukijua wazi wewe ndio mkombozi wetu, ila unayotuletea ni aibu. Sawa, sina shida na wewe bwana mkubwa, huwa ndio hili. Haya, likopoe sasa, likopoe hilo. Sikiliza mzee, sija kuja hapa kwa mawaida yako. Nimekuja hapa kumwambia Misa ya kwamba nitamuoa. Nani wa kukukataza wewe? Wewe ndio mwenye kumiliki kila kitu kwenye kijiji. Nimekwambia mimi sina shaka na hilo, bali pambana na ua lenyewe. Ua lenyewe ndio hili, pambana nalo mwenyewe bwana mkubwa. Sawa. Hoja uache kutupotezea muda. Umekuja umetupata tunakula. Madharau gani haya? Mimi hata dunia ingekuwa tumebakishwa mimi na wewe, mimi siwezi kuwa na wewe hata ikawaje. Siwezi kuolewa na wewe. Yupo ninayempenda, anayejua thamani yangu. Samahani kwa hilo. Siwezi kuwa na wewe. Baba, mwambie huyu mtu wako aondoke. Sijawahi dhalilishwa kiasi hichi. Kubwa, mali na wana ni mapambo ya dunia. Babako alikuwa na vingi tu, ila vyote ameviacha, katangulia yeye. Nahisi umemsikia mwenyewe, mwanangu hakuhitaji wala hana taarifa na wewe. Jiongeze baba, toka, niondokee hapa. Niondokee hapa. Hauna nafasi kwa boma langu. Utaviacha vyote hivi. Ni mapambo ya dunia. Kuu, achana nao. Tuondoke, tutajua cha kufanya. Hivi huyu Ashwini ni nani? Ashwini, najua mali tutampata. Tuondoke.
Sikilize wewe mwanamke. Sote tunatambua kwamba kiwanja bado ni kikubwa sana cha kuzika wengine. Wasema nini? Mkanye mwanao Ashwini. Aachane na Messi. La sivyo, jitayarishe kwa mazishi yake. Nimemaliza. Haya ndio ulikuwa na ufia asijitokeze. Ashwini, niambia kwamba utaniacha. Maana huku tuendako naona wingu kubwa sana. Ashwini. Hey, Misa, hey. Niambia unipenda ndugu wangu, patia amani Ashwini. Misa, sikiza kwa makini Misa. Nikisema nakupenda basi nitakuwa nakosea. Maana leo ndani ya moyo wangu zaidi ya upendo. Na kuahidi utakapolia basi mimi nitakufuta chozi lako. Na utakapojisi mpweke basi mimi nitakuwa kando yako kupatia furaha. Na kwenye furaha na kwenye huzuni tutakuwa pamoja Misa. Mbona una wasiwasi? Alafu isitoshe, wakati ile wingu la giza likija, basi mimi nuru yako nitakuwa kando yako. Na hivyo ndo venye nakupenda. Siwezi elezea zaidi hapo Misa, nakupenda. Hey. Ashwini. Eneo hili ndipo penzi langu lilianzia. Na nimekuleta hapa kwa sababu hapa ndipo maisha yako yanaishia. Razaki, mwachilie. Niliomba dua kwa Mola wangu akanipa ua la moyo wangu. Niliomba dua kwa Mola wangu akanipa njia maisha yangu. Itabidi hizi habari zifikie mamake Ashwini.
Naenda kuandaa harusi yetu. Razaki, mkuu. Hakikisha ondoki huyo. Sawa mkuu. Na jukumu langu nitalitekeleza. Mwanangu Ashwin. Ashwin. Ashwin mwanangu. Mwanangu. Ashwin. Ashwin mwanangu. Kwani Umisa amekupa nini mwanangu? Mbona huwezi kumwacha? Ashwin. Ona nimekuokoa kutokana na mikono ya umauti. Inatosha sasa. Achana naye. Mama. Wacha nijipumzishe. Hawezi toroka pale. Misa. Misa. Mimi Ashwin. Misa. Misa. Ashwin. Mimi. Umfikaje hapa? Mimi nidhani nikuona. Nyamaza. Lakini mimi nidhani unafariki Ashwin. Umewezaje? Nimepata sehemu mimi naye kujificha. Na kwa vile mjamzito na hakuna mtu yajua, basi huko ni sehemu salama mimi na wewe Misa. Sawa. Yuko wapi yule? Mkubwa. Misa ametoweka. Unasemaje? Ndio ametoweka. Niliacha bibi Nairobi baada ya miezi 9. Miezi mingi imepita bila kuwaona. Moyo wangu ulikuwa hauna amani kabisa. Kweli penzi lenu limeuwasha moto katika kijiji hichi. Ila nafurahi kuwaona tena nyinyi. Tusamehe baba. Najua mapenzi yetu yameleta maafa hapa kijijini. Tusamehe. Hilo halina shida. Ili mradi mpo wazima
na uhai unapatikana, basi hata mfaraja kwetu sisi wazee pia. Mkumbuke hamko peke yenu, mko na watu nyuma yenu. Tumekuletea zawadi, lakini baba, Nikabidhi zawadi yangu. Utamwita Uzair. Pengine lolote likitutokea, manake kijiji kizima cha tutafuta, utamlea. Siwe na wasiwasi, nitawatunzia. sawa. Twende. Nilijua tu haya yatatokea. Mtawiri, tusaidie tafadhali, maana tunapa kukimbilia isipokuwa kwako. Sio kwa nguvu zangu, bali ni kwa yule aliyetuumba. Nitawasaidia. Nitawapeleka katika maisha yajayo. Maisha yajayo? Ni sawa, tumekubali. Tunachohitaji ni usaidizi wenu tu. Ila nahofia kwamba sije mkapelekwa sehemu tofauti ama mkazaliwa upya. Ila ninachojua ni kwamba mtakutana tu. Sawa. Upepo. Wapeleke katika maisha yajayo. Upepo. Wapeleke katika maisha yajayo. Upepo. Wapeleke katika maisha. Na huo ndio ukweli wa yaliyotokea, na mimi sikutaka kukueleza ukweli wote, kwa kuwa nilijua moyo wako hautokuwa na amani. Kwa hiyo kumaanisha wazazi wangu unaweza wafuata? Hapana mjukuu wangu, hapana, haiwezekani. Juu hata wanakijiji wasilolijua ni kuwa mkubwa aliwafatilizia, na huko alikoenda mkubwa na wazazi wako haijulikani kuwa wako hai au walikufa.
niko hapa mjukuu wangu, nipo na wewe bega kwa bega, tutaishi maisha yetu kama tulivyokuwa, na upendo wangu kwangu hautobadilika wala. Usijali, tuko pamoja mjukuu wangu. Niliomba dua kwa Mola wangu, akanipa ua na moyo wangu. Niliomba dua kwa Mola wangu, akanipa njia maisha yangu. Wendo wangu kalbi, wendo wangu kalbi, alonipa Maulana.